De haraka upesi niite Joshua Makori, nahodha wa Harambee Stars Michael Engineer Olunga anatamani sana Stars ingechezea mitanange yake ya kufuzu kombe la dunia hapa nyumbani, lakini ukosefu wa uwanja ulioidhinishwa na CAF na FIFA umewanyima mashabiki burudani. Stars ambayo imeimarisha mazoezi yake katika uwanja Police Sacco hapa jijini Nairobi itamenyana na Burundi Juni tarehe 7 ugani bingwa nationale mjini Lilongwe Malawi, na kisha ipambane na mabingwa bara Afrika Ivory Coast Juni 11 kuko huko uwanjani Bengo katika mechi hizo za kundi la FA za kufuzu kombe la dunia mwaka 2026, makala ambayo yatafanyika katika mataifa matatu ya Marekani, Mexico na Canada. Kenya chini ya mwalimu mkuu Engineer Firati, raia wa Uturuki, ni ya tatu kundini FA na alama tatu nyuma ya nambari moja Ivory Coast iliyo na alama 6 sawa na Gaboni iliyo ya pili.